Walimu wa sekondari msingi JSS katika kaunti ya Machakos wameanza mgomo wao wakisisitiza mikataba ya kudumu ya ajira. Katika kaunti ya Kajiado hali ni vile vile. Muungano wa walimu wa shule za msingi KUPPET umesema mgomo utaendelea hadi wapate mikataba ya kudumu. Walimu wa shule za sekondari msingi katika kaunti mbalimbali nchini Kenya ikiwemo Machakos, Kajiado na Pokot Magharibi wameendeleza mgomo wao wakidai mikataba ya kudumu. Walimu hawa wamefanya maandamano wakidai udhibitishaji wa ajira za mikataba ya kudumu. Alfred Kamuto, katibu mkuu wa KUPPET, alisema kuwa kama chama lazima wajitokeze na kuwasaidia walimu wao. Alfred alieleza kuwa walimu hawa wanafaa kukubalika, akiweka wazi kuwa wako chini ya muungano wa walimu na mahitaji yao yanafaa kuafikiwa. Viongozi hawa wameapa ya kwamba watawaunga mkono ili kuhakikisha mahitaji yao yanaafikiwa. Telling TSC, if they are not going to confirm those teachers into permanent and pensionable, we are telling our teachers not to go to class because we want them to get their rights to be employed in permanent and pensionable. Geoffrey, ambaye ni mmoja wa walimu wa sekondari msingi, amesema kuwa lazima matakwa yao yatiliwe maanani, akiitaka TSC kutii agizo la mahakama la kuwajumuisha katika muungano huo. Ku present our anger to the TSC ya kwamba lazima watu confirm na kutu compensate kwa ile kazi tumehangaikia huko Shakahola. Na siku ya leo lazima wajue na lazima waheshimu court orders. Yes. Kotini, the court has pronounced internship as illegal. Sisi hatuwezi kuitwa interns. Sisi ni watu tumesoma, tumemaliza shule. Walimu hawa wameapa kutorudi kazini hadi serikali itakaposikiliza madai yao. KUPPET pia imeagiza walimu kusitisha shughuli za ajira za mikataba ya kudumu zitakapotolewa. Mgomo huu unaendelea kuzua hisia mseto kutoka kwa wazazi ambao wanahofia hali ya masomo ya watoto wao. Rahab Wanja, Runinga ya KU.